Wekande Fuku. Yakub. Yakub bado anakwenda tena. Cheza mpira. Bao la pili. Linda mlango akiwa hana la kufanya. Victor Lawrence anautazama tu mpira ule unajaa ndani ya nyavu. Yanga mbili. Yakub anamnyanyua Cedric Kaze akishangilia lile bao. Hichi ndicho ambacho Cedric Kaze alikuwa anatamani kukiona. Hichi ndicho ambacho Cedric Kaze alikuwa anakitafuta na hichi ndicho ambacho walikuwa wanakisubiri kwa muda mrefu mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kuona namna gani ambavyo klabu yao inaweza ikawa bora katika eneo la ushambuliaji. Dakika sita, magoli mawili ndani ya dakika saba za mchezo. Performance bora kutoka kwa Yakuba Sonye leo anatokea pembeni. Anaingia akitokea pembeni wanamtazama anatafuta angle far post. Goalkeeper anashindwa la kufanya.